Tupo katika maeneo ya Abuza huko, tumemtembelea mbunge mtarajiwa Alwatan Musa Ngoda. Huyu mbunge mtarajiwa yeye anagombania nafasi ya kuwa mbunge huko jimbo la Abuza, anagombania. Leo tumekuja kumtembelea tusikilize machache yake leo tuandalia. Cameraman John. Naona mimi tumekuja na waandishi wa habari. Yeah. Safi sana kijana. Yeah. Bora sana kijana. Bana mbunge mtarajiwa, nimekuja hapa na machache kidogo ya kukuuliza. Ndio. Hapo kwanza kabla yote lazima nikuulize kwanza. Alwatan Musa Ngoda. Nikuulize, unasema unagombea ubunge wa jimbo la Buza. Sasa ni kitu gani kilichokufanya mpaka uweze kugombea ubunge wa Buza? Swali zuri sana. Yeah. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu. Cha pili ningependa kuwashukuru wote waliojaribu kunipa support ya kwenda kutia nia. Kwa sababu jimbo la Buza lina mambo mengi kama tunavyojua. Hususa ile sehemu yetu kwa Mpalange. Ina mambo mengi. Kwa mimi kama unavyonijua Alwata ni mzee wa vitu, mambo, nikaamua kuchukua lile jimbo la Buza kwa sababu. Cha kwanza lile jimbo nataka kwanza nilitengeneze. Watu wao wanaingia na passport, wote wanaingia kienyeji yenyewe. Unaona kuna yale mambo yetu yale madogo madogo yale watu sijui. Yaani na kwanza kama mtu anadanga nitakuwa natoa kibali. Kibali kwa wale wanaodanga nitakuwa natoa kibali. Sasa. Alafu kitu kingine kwa wale watakuwa na kama eneo maeneo ya Temeke hapa karibu kuna vitu nitakuwa nafanya kidogo. Yaani nitajaribu kuwa kunafanya vitu vya ku organize yani. Unaona kama vigodoro vigodoro nitajaribu kuweka mambo sawa. Ni mambo sasa. Basi natumaini watangazaji na watangazaji wenzangu na jamii mmemsikia mbunge Alwatan Musa Ngoda walivyojua. Na nitatoa vijola mita mbili mbili kwa kila atakayenichagua. Ahadi zake atakapochaguliwa atafanya hivyo, atatoa vijola na Mpalange. Na nitajaribu kuweka sheria kwamba kigodoro. Leo bwana tulikuwa na mbunge wetu hapa Musa Alwatan Ngoda. Wanichague kwa tiketi kwamba katika jimbo la Buza. Kwamba usisahau kusubscribe channel yetu Kili Direct na ku like na comment, utakuwa unapata vitu kama hivi. Asanteni bwana.